Ripoti ya Leo, maoni. Yes, leo ni siku njema sana msikilizaji na matumaini umzima wa afya. Karibu sana ubaoni, karibu katika ripoti ya leo. Siku njema sana na matumaini umzima wa afya, na utamanipo kujua afya yangu. Miperonika niko okay kabisa, namshukuru sana Mungu. Karibu tujuzane mengi zaidi katika mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Mboni. Kwa hakika na mengi mazito kwa kweli kuhusu maisha, na anatufahamisha, na kesho tutakamilisha mkasa huu. Ndio. Yes, tunasogea mbele zaidi katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Mboni. Mkasa wa Mboni una mambo mengi sana. Na pengine tukisema tueleze yote tunaweza tukajikuta tukamaliza kama mwezi kazima. Na wakati simulizi ziko nyingi kweli, na lazima tuende tuzisikie na hizo pia. Simulizi ya Mboni jana, kuna mahali tuliishia Mboni akitueleza muujiza umemtokea. Yeye kwake anasema huu ni muujiza. Katika mazingira ambayo huioni kesho, Mboni anasema nilianza kuiona kesho ambayo ni njema. Nimeletewa muujiza. Muujiza umenikuta ba. Mboni anasema nimekutana na kijana very smart, lakini anaonekana ana moyo wa kunipenda sana. Amenipeleka katika nyumba ambayo katika maisha yangu ya mizunguko yangu ya maisha sijui lini ingetokea mimi kupata bahati ya kukaa kwenye nyumba kama hii. Kwanza hata nilipoiona nilistaajabu sana. Yaani mimi ndio taishi hapa? Akaniambia ni nyumba ya brother wake ipo tu hapa. Kwa hiyo nitakaa hapo kwanza kwa muda, alafu atafanya utaratibu kuhakikisha nakuwa na kwangu ambako patakuwa salama zaidi. Mboni anasema ukiniuliza mengi kuhusu huyu mtu, sio kwamba ninafahamu mengi kumhusu. Na amekuwa mtu ambaye yeye ananihoji sana mimi maswali. Lakini yeye amekuwa sio mtu mwepesi wa kuzungumza kuhusu yeye. Lakini nachokifahamu kwamba ni kijana ambaye anatoka kwenye familia bora. Ninamfahamu mama yake katika mazingira ambayo nilikueleza. Lakini zaidi sana pia ninafahamu ni kijana ambaye anajishughulisha na shughuli zake za hapa na pale. Kwa maelezo yake, hii imetosha kabisa niwe na hayo ya kusema namfahamu kwa sehemu. Mboni anasema lakini tukiwa hapa akinionyesha mazingira ya kwamba nitakaa hapa, aliniambia maneno haya. Unaweza ukawa ni mwanamke wa tofauti. Mwanamke wa tofauti ambaye sijawahi kukutana naye katika maisha yangu. Nilimwambia unamaanisha nini? Akaniambia nimegundua tabia nyingi za wanawake zinafanana. Nikamwambia ina maana umekuwa na wanawake wengi mpaka umegundua kuna tabia zinafanana? Akasema ninapomuona mwanamke ambaye yupo katika mazingira hatarishi sana, lakini bado anasimama na kuwa na misimamo, hii inaashiria kwamba anaweza akawa na upekee. Kwa mazingira ambayo unafanya kazi na misimamo ambayo umekuwa nayo, ina maana wewe ni mwanamke bora sana. Nikamwambia umekuwa unanichunguza? Akaniambia mwanamke ukimpenda na ukitaka yeye wa kwako lazima ufuatilie pia. Kwa hiyo nimefuatilia, na ndio maana nakwambia una misimamo. Lakini je, unaweza ukawa tofauti na wanawake wengi ambao mimi nawafahamu? Nikamwambia kwani unamaanisha kitu gani? Mbona hata sikuelewi? Basi niambie mimi nielewe. Maana umekuwa ukiniuliza tu maswali mengi kuhusu mimi. Hakuna kitu sijakwambia. Lakini wewe mwenzangu umekuwa ni mtu ambaye mambo yako kama uweke kwa uwazi. Na kama tumeamua kuanza safari ya mahusiano, kwa nini mimi usinimeke uwazi? Akaniambia lazima nikwambie kwa sababu sina sababu ya kukuficha, na siwezi kumficha mwanamke ambaye nimetokea kumpenda. Kwa sababu siku atakapojua kitu ambacho sijamwambia, ina maana atachukia. Na mimi huwa sipendi kumuumiza mwanamke ninayempenda. Nikacheka. Unajua maneno mazuri sana haya. Ni mazuri kweli kweli. Mboni anasema aliniambia usichukie, lakini inawezekana nimechelewa kukuambia. Lakini naamini huu ni wakati sahihi. Mimi ninaye mwanamke. Mboni anasema nikashtuka. Mwanamke? Yani unaye mwanamke? Unamke? Akasema nikisema mke si utakuwa sahihi. Ni mwanamke ambaye tumekuwa naye kwenye mahusiano muda kidogo. Na nimepata naye mtoto mmoja. Hatujakamilisha taratibu za kufunga ndoa kwa sababu
2-3 nilikuja kugundua si mwanamke ambaye naweza nikaishi naye mpaka safari yangu ya mwisho kwenye maisha yangu. Nikamwambia kwa nini nasema hivyo. Akasema nyakati nyingi ameniumiza sana, lakini zaidi amekosa uaminifu. Na amekulia katika maadili mazuri sana. Hata najiuliza tabia za kukosa uaminifu amezitoa wapi. Lakini nikagundua labda hakuyaishi maisha ya kuchanganyika sana. Alipopata hiyo nafasi akashindwa kuimudu, ikammeza, ikamfanya awe na tabia mbaya. Huwa sipendi kumhukumu kwa sababu sipendi kumzungumzia vibaya mwanamke ambaye nimepata naye mtoto. Lakini tu ujue kwamba ni mwanamke ambaye nimekuwa naye na nimepata naye mtoto. Na natambulika nyumbani pia, japo hata nyumbani wanajua changamoto ambazo nimekuwa nikipita naye. Nikamwambia nini hasa alichokufanyia. Akasema ni story ndefu sana. Story ndefu, na tangu nimekutana naye na kumpenda na jinsi alivyonifanyia, basi moyo wangu ukaumia sana, nikajikuta sitaki tena kupenda. Lakini kwa mara nyingine nikatokea kukupenda wewe. Nakupenda. Nilimuuliza maswali mengi sana, lakini mboni anasema hakuwa muwazi sana kwangu zaidi ya vile ambavyo yeye alikuwa anataka kuzungumza. Basi hivyo ndivyo navipata. Lakini alichoniambia, na kuahidi kukupenda sana na kuwa mwanaume bora, na ukiniuliza nimekupendea nini, ni moyo wangu umekupenda. Lakini naamini wewe ni mwanamke wa tofauti, kwa sababu una misimamo hata katika mazingira ambayo ni ngumu kuendelea kuwa na misimamo. Nikamwambia asante. Tulizungumza mengi na akaniambia nitakuacha hapa na huduma zote utazipata hapa. Nikamwambia sasa kwa nini unaniacha hapa? Akaniambia lazima nikuache hapa. Nikamwambia kwa hiyo unaenda kwa mwanamke wako? Akasema wala haya sikusumbue, hata yasikupe mawazo. Unaona kuna mlinzi hapa, yupo muda wote, usalama wako ni mkubwa. Lakini kesho kuna mtu atakuja hapa na kukusaidia kazi za hapa na pale. Usiwaze kabisa kuhusu maisha kuanzia sasa hivi. Chochote ambacho unahitaji usikifikirie mara mbili mara tatu, mimi nipo hapa. Mboni anasema nyumba hii ni nzuri sana. Inawezekana kweli labda ana mahusiano ambayo anamsumbua, anatafuta faraja, mimi siwezi kujua kiukweli, lakini ndo hivyo sasa. Naendelea kuulea muujiza wangu mimi hapa. Nimetulia tu hapa. Mboni anasema kweli huduma zote ambazo nilizihitaji zilipatikana hapa. Yuko mlinzi na chochote ambacho nataka napata. Tulizidi kuwasiliana na nakumbuka alikaa kama siku mbili tukiwasiliana akaja. Alipokuja niletea vitu, aliniletea na simu. Yaani nibadilishe ile simu ambayo natumia, kwa sababu nilikuwa natumia simu ya gharama ndogo. Akaniletea simu kubwa ambayo kwa mtazamo wa machoni inaonekana ni simu ya gharama kubwa. Na hata nilipomuuliza aliniambia, mpenzi wangu, yaani una hoji kuhusu gharama ya shilingi ngapi nimenunua? Hata kama iwe ni kubwa, ni kwa ajili ya mpenzi wangu. Nilifurahi, lakini aliniletea na zawadi nyingine. Na mimi na yeye tukawa tumeshaanza kama ukurasa wa mapenzi. Lakini aliniambia, na kuomba unisaidie jambo moja. Nikamwambia ndiyo. Najua wewe ni msichana ambaye umeshakuwa kwenye mahusiano. Nikamwambia ndiyo, sio kwamba sijakuwa kwenye mahusiano. Sijui ulikuwa kwenye mahusiano ya serious kiasi gani. Lakini haya mahusiano kati ya mimi na wewe ni mahusiano serious, kwa sababu nakupenda kweli. Sijui kwa upande wako wewe unalionaje hili, na sijui unachukuliaje upendo wangu kwako. Sijui. Lakini kuna vitu nakuomba tufanye. Unaweza ukasema mimi ni mwanaume wa namna gani? Mwanaume ambaye nimekuwa mzito labda kuweza hata kutenga muda na kuwa faraga na wewe. Unaweza kujiuliza hayo. Lakini ni vile nimejifunza sana kuhusu maisha.
na nimepita katika changamoto ambazo zimenipa sana tahadhari kuhusu maisha. Sijawa mtu wa kukurupuka sana, hasa katika eneo la masuala ya mahusiano. Siendeshwi na matamanio kwamba nimemtamani mwanamke basi niwe naye leo leo, kwa sababu najua madhara ya kukurupuka katika mazingira kama hayo. Kama kweli unanipenda na unatamani tuwe pamoja, naomba unikubalie jambo moja kuhusu swala zima la kucheki afya zetu. Naomba tucheki afya zetu. Mboni anasema, nasa nikatabasamu. Nikamwambia, unataka tupime? Akasema ndio. Tucheki afya zetu na tujiridhishe sote pamoja, kila mmoja awe na amani na mwenzie, na tuwe na uhuru pia katika masuala mazima yote ya mahusiano. Nikamwambia hakuna shida. Hakuna shida. Akaniambia kweli? Nikamwambia kabisa hakuna shida. Lakini mboni anasema, yani moyoni tu nilishtuka, yani mambo ya kupima afya jamani. Yani ndio mimi najua niko mzima, lakini nasema niko mzima sio kama nimepima. Yani sijioni kama mimi nimepita yani kwenye njia hatarishi, yani kama mimi sio nimekuwa kwa na wanaume wanaume mpaka niogope kwamba eti nita kuwa na tatizo. Wala hata siogopi yani. Lakini si unajua mambo ya kuambiwa tu tukapime. Nikamwambia lakini kwa usoni hakuna shida. Mboni anasema, kijana huyo akaniambia, basi utaniambia lini utakuwa tayari na tufanye check up. Kuna hospitali ambayo na daktari mzuri ambaye anaweza akatufanyia check up vyema kabisa na akatupa majibu yetu na ukafurahia huduma nzuri kabisa. Nikamwambia bila shaka, bila shaka. Kwa hiyo nilikubali hilo, lakini kidogo lilinipa mtikisiko, lilinipa msongo wa mawazo. Naamini si mimi peke yangu jamani, haya mambo yapo. Unashtukizwa tu na mtu, twende tukapime jamani. Na ukichunguza umepima lini, unaweza ukawa hujapima hata miaka mitano. Unajua kwa maisha ambayo tunaishi, unaona unaweza kupita na mtu lakini ni mahusiano, hata mnaweza msitumie kinga, lakini tu ile hali ya kuaminiana bado mzima mzima hivyo, na ukaachana naye ukaenda na mahusiano mengine. Si mambo yapo watu tunayafanya kwenye maisha ambayo tunaishi. Hata mimi hivyo hivyo yani tu, kwa sababu sijaenda kupima hofu ikaja kwa sababu nimeambiwa kuna kupima. Lakini sio kwamba nahisi naweza nikaa na tatizo. Tatizo sina. Moni anasema ni kijana ambaye yuko smart sana. Yaani kwenye kila kitu. Yaani mimi nina fofo yangu failure na nimeshamwambia. Lakini namuona ana upendo sana. Ana upendo sana. Nakumbuka niliendelea kukaa hapa. Nikiendelea kupata huduma zote zinazohitajika. Niliwasiliana na rafiki yangu. Nikamwambia bwana, yani hapa uwezi amini. Nyumba nayoishi. Nyumba nayoishi mwenzio. Oh, ni hatari. Niko hapa napata kila kitu. Anazidi kunitengenezea mazingira, anipangie tu nyumba yangu. Hii nyumba ni ya kakake. Nikamuelezea na mtu wake na vitu kama hivyo. Nikamwambia lakini uwezi amini. Huyo kijana hajawahi kunigusa. Namwambia sasa yule ambaye alinipokea na tukakaa naye hapa Dar es Salaam. Akaniambia mpaka leo? Oh, usiniambie. Ana matatizo huyo. Kwa nini? Nikamwambia mwenzangu, sijui kama ana matatizo, lakini ana ombi lake. Akaniuliza lipi? Nikamwambia mwenzangu kaniomba tukapime afya. Anasema yeye ili aanzishe mahusiano na mtu kwa sababu ya mapito yake aliyopitia, sijui hata amepita yapi. Lakini anasema twende tukacheki afya. Shogangu akaniambia, kwani unaogopa? Unaogopa nini? Kuna njia umepita za hatari? Nikamwambia hamna.
yani kwamba mimi nimepita njia za hatari hata niogope wewe. Kwa unigeni nilokuwa nao. Yuko anashangaa. Maana hapa wewe unaonekana ni binti ambaye unajitunza. Binti aka mashallah, lakini una misimamo yako. Pengine ndio maana wewe ukafuatilia mwenendo yako kaona umetulia. Sasa una wasiwasi gani? Hivi unadhani watu wanapataga ukimwi kiraisi? Ukimwi upatikani kiraisi, nikwambie shoga yangu, ukimwi unatafutwa. Niko eti yuko yeye. Kama ukimwi ungekuwa unapatikana kiraisi, nani angekuwa hajapata yani? Wote ungekuwa wagonjwa. Lakini mpaka unapata ukimwi. Ah. Oh. Shughuli imekuwa shughuli kweli kweli. Si unajua vyanzo vya kupata maambukizi, si unajua wewe? Mchubuko. Mm? Na vitu kama hivyo. Haya, binti kama wewe mwenye utulivu wako, sidhani bwana tusiwe na wasiwasi. Sasa mwanaume wa hivi ili umdatishe zaidi, mwambie naomba hata sasa hivi twende. Unasikia? Usiogope. Tuogope sisi wengine. Tuogope sisi wengine, wakati mwingine tunauza tu mechi. Tuogope sisi. Eh? Kwa njia tunazopita. Lakini wewe unaogopa nini? Nikamwambia hata kweli. Hata naogopa, hata siogopi. Akasema mwambie hata kesho twende. Wakati wako ndugu yangu. Neema imekushukia hiyo. Hiyo neema imekushukia. Ni muda wako. Sasa inakuwaje? Basi nije nikutembelee huko jamani. Nikamwambia sawa, ngoja taongea naye. Taongea naye kwamba uje huko. Alafu takwambia. Yuko sawa? Kula bata, kula maisha, kula maisha ya kuzoee, kula raha. Na ulivyo mrembo kama nakuona vile unazidi kutakata. Nikamwambia mashallah, mambo yanaenda vizuri. Mengi tulizungumza na rafiki yangu. Mboni anasema katika mengi yaliendelea na tukiendelea na huyo kijana, na mimi nikiwa nimenyamaza tu nimetulia kwamba yeye sasa atakapona lini twende, basi tutaenda. Nakumbuka nilimjuza pia kuhusiana na habari ya rafiki yangu, akaniambia sawa. Hata mimi nimemkumbuka pia, akaniambia unajua nimetafuta nyumba nzuri sana, nafikiri utaishi vizuri, na sio huku mbali sana, huku ni mbali. Nimetafuta nyumba mjini nzuri, utaipenda. Nikamwambia ina gani? Akasema ni nzuri. Hata sio nikuelezaje, lakini utaenda kuiangalia wewe mwenyewe. Kama hutaipenda utaniambia, lakini mimi nimeona ni nzuri. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa mwenza wako ajambo? Akasema mwenza wangu sijui kwa sababu si watu ambao tunawasiliana sana. Zaidi tunawasiliana pale tunapotaka kuzungumza habari zinamhusu mtoto. Nikamwambia sawa. Sawa. Tuliweza kuweka mazingira mazuri, rafiki yangu alipata nafasi ya kuja. Na alipokuja na kaka huyu pia alikuwepo. Kwa tulimpokea pamoja, kukawa na chakula kizuri hapa. Rafiki yangu alishangaa sana. Yaani alishangaa kweli. Akasema hivi, kumbe kuna watu wanaopenda wa kweli jamani. Wote tunakutana na watu wanatuumiza kweli kweli yani. Wapuuzi wanatujeruhi mioyo. Kumbe kuna watu wetu sahihi. Mungu waga anatuandalia. Basi tuoga tunakielele tu na kuhangaika na vibaka. Hebu tazama. Yaani kama mtu unajua mbele yako kuna mtu mmoja kijana safi smart ana maisha yake, huwezi kuhangaika na mjinga hata siku moja. Unamngoja huyo huyo kwenye maisha yako aje ndo akutoe hata kabisa na usichana wako. Yaani sisi wanawake tuna mitihani kweli. Hebu tazama kijana wa watu. Handsome ana pesa. Jamani. Alisifia kweli yani. Akaniambia sasa vipi kuhusu michakato? Nikamwambia ndio hivyo, nyumba ameshapata. Na vipi kuhusu kwenda kupima? Nikamwambia toka tumezungumza siku zile naona labda amekuwa tu na mambo mengi, lakini tukipata muda tutaenda. Akaniambia hilo la msingi. Wavulana kama hawa tena wasomi, alafu wametoka kwenye maisha ya mambo safi, hawana ulimbukeni na mambo ya pesa. Unaelewa? Wanakutana na wasichana. Msichana yote huyo anamtaka anampata, unajua. Kwa sababu ana uwezo wa kumfanyia maajabu mwanamke yote. Lakini mpaka ameamua kuja kwako, ina maana kuna kitu anakitafuta amekikosa kwa wanawake wengi.
sasa wewe ndio kumuonyesha love yenyewe. Nini maana ya love? Kumheshimu. Hao wanakosaga hata wanawake wa kuwaheshimu, wa kuwafanya wajihisi kama wao ni wafalme. Unaona eh? Nikaambia ni kweli. Nitayafanya yoyote. Yote nitayafanya. Mengi tulizungumza, lakini leo ikawa ni siku njema. Mpenzi wangu akaniambia kadri tunampeleka rafiki yetu, basi tutaenda moja kwa moja kuangalia na nyumba. Na rafiki yangu akaona ni vyema tuambatane pamoja, tuende tukatazama ina nyumba. Oh, tukaenda kutazama na nyumba. Tumeenda kutazama nyumba. Jamani, nyumba ni nzuri. Nyumba ni nzuri jamani. Yani ndio utakuwa naishi hapa. Kiukweli nyumba nzuri. Ni nzuri kuliko hata ya kule huko mashambani ambayo ni ya kaka yake. Nikamwambia mpenzi wangu, mbona unitafutia nyumba nzuri hivi? Akaniambia, sasa nawezaje kumtafutia mwanamke nayempenda nyumba tu mbaya? Hapana. Akaniambia, nakupenda sana. Nakupenda kweli kweli. Nategemea furaha sana kutoka kwako. Nimemwambia mamangu, nimepata mwanamke nimempenda. Ametaka sana kujua. Nikasema nikimueleza kama ni wewe, hata atashangaa sana. Sijui atawaza nini. Lakini wakati utafika nitamwambia. Au unatakaje? Au tuende kesho kwa mama? Nikamwambia vyovyote sawa. Mimi niko okay kwa chochote. Yani nilivyoona jamani, hii nyumba ambayo nitaanza kukaa, jamani, mapenzi yanatengenezwa. Yani unaweza ukampenda mtu ambaye day one hukumpenda. Mimi nakwambia, yani huyu kijana sikuwa na hisia naye kabisa. Yani ndani ya moyo hakuwepo yani. Lakini tu yani vitu wanavyonifanyia, jinsi anavyoongea na mimi, kunipa thamani ya kuwa mwanamke, I say nimeanza kumpenda. Yani pesa ina nguvu. Hela zina nguvu. Yani mimi nimeanza kumpenda huyu kijana. Namuona ana kila kitu kizuri. Yani namuona ni mwanaume bomba. Ninamtamani kweli kweli. Lakini mwanzo hizo hisia sikuwa nazo kabisa. Inaitwa nguvu ya pesa. Inabadilisha hisia. Hapa nika relax kabisa. Nikawa na mawazo tampeleka nyumbani, na kama nitaratibu wakamilishe tuoane. Ili tuoane, mimi anioe huyu mwanaume, anioe huyu mwanaume jamani. Tulifurahi kupaona sana hapa. Na akaniambia kama umempenda, basi na mimi nimempenda pia. Akaniambia basi tutaenda kumuona mama kesho, kesho kutu utakapopata nafasi, na kakaangu pia. Lakini vipi kuhusu swala letu? Nikamwambia, na kuhusu kupima? Mpenzi wangu, mimi niko tayari hata saizi. Yani hata saizi tuende. Akaniambia sawa, basi ngoja tukamilishe tuende kwa mama, alafu tuone na kaka pia. Natamani familia yangu ikufahamu. Hayo tutayafanya, sawa. Nikamwambia sawa. Mboni anasema hivi, hapa mjini kijana kama kijana kama huyu unayemuelezea aje tu kwenye maisha yangu, mpaka sasa hivi sijatumika. Ni muujiza. Haya ni maajabu. Sijui nini amekipitia, hata amekuwa na hofu sana na wanawake, kwa sababu mimi ninachokihisi kama ni mtu mwenye hofu ya wanawake, yani anaogopa. Lakini mboni anasema zaidi ya kiss, yani kiss tu lile la kawaida, huyu kijana hakufanya chochote na mimi. Mboni anasema alinichukua na kunipeleka nyumbani kwao, yani nyumbani ambako yuko mamake, yani familia yake ipo. Sasa mpaka kijana ananipeleka nyumbani, ina maana ana upendo wa dhati, ananipenda. Nilifurahi sana. Na huyu mama aliponiona alinikumbuka, akamwambia kijana wake, umeniletea rafiki yangu yule aje nisalimie? Mbona ulisema unaniletea mwanamke ambaye umempenda tena? Nikamwambia, mama, huyu ndiye mwanamke ambaye nimempenda.
kwa mara nyingine tena kijana wako napenda, huyu ndo nimempenda. Mama alishtuka akaniambia, wewe huyu dada? Ni akamwambia ndio mama. Akasema si ndio dada anafanya kazi ba? Na mimi nasikia. Akasema ndio mama. Kwani kufanya kazi ba ni nini mama? Ni nini kufanya kazi ba? Kunaweza kukaondoa thamani ya mtu na upekee wake? Hapana, huyu ni mwanamke special sana, ni mwanamke wa tofauti sana. Nimejiridhisha ndani ya moyo wangu, nampenda sana. Basi kwa sababu nilikaribishwa na huyu mama, akanipokea tu kwa furaha. Tukapiga stories hapa na pale kwa sababu niliwahi kumpokea vizuri. Mengi tukazungumza. Niliona kupokelewa vizuri kiukweli. Na huyu mama akasema, bila shaka ile kazi umemwachisha, si ndio? Kijana wake akamwambia, mapema sana mama. Siku ya kwanza nimemtamkia nampenda, sikutaka afanye tena hizo kazi. Huyu mama akasema, safi kijana wangu. Safi. Ehe, nini kinachofuata? Kijana wake akasema, nilikuwa natamani aje nyumbani. Kaka amuone. Na mambo mengine binafsi ya kwetu. Alafu nafikiri tutaanza sasa kuifahamu familia yake na yeye pia na vitu kama hivyo. Yani mimi mama mkwe huyu aliwahi kuniona ba anafanya nafanya kazi ba. Lakini wala mama huyu kalipokea. Mwanae kamuelezea vyema, nimepokelewa, nimekubalika kabisa yani hapa mimi. Mboni anasema yani yote haya kwangu ni muujiza, muujiza, muujiza. Yani sasa hivi mimi napata tu miujiza tu. Yani napata miujiza kwa sababu sikustahili haya ambayo nimeyapata. Nafurahia sana. Naiona kesho yangu ya furaha sana. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Mboni. Kwa nini Mboni anatueleza haya?